komenya ni siasa siasa kote muntu agenda na gyanole ongea tena gento. Everybody has something to offer. Wacha mtu asisimame aseme yenenio na ukirelio yoyo yenenio na ukirelio yoyo kote muntu agenda na gyanole ongea when they have nothing to offer. Hakuna mtu anatembea na ule mwingine kama ana kitu ya kupeana. Tafadhali wacha tuheshimiane. Kila mtu ambaye alichanga kidogo kidogo, mimi najua kwa UDA sikuwa na mapesa mingi, lakini kidogo yenye nilikuwa nayo ndio nilitoa. I gave my everything. Akaunti yangu ikasoma zero mpaka saa hii nalipa madeni yenye nilingani kwa hii chama ya UDA. Alafu unaona watu wameng'ang'a kuhakikisha wanakumaliza. You can try to finish me, but you cannot take away what God has put inside of me.